Bwana, mambo vipi mzao? Kama kawa bro. Shwari? Shwari, shwari. Rajabu Hassan. Ndio. AKA Bonga. Katika msingi wa huyu Rajabu Hassan. Ndio. Ni nani hasa huyu Rajabu Hassan? Tusimzungumze huyu Bonga, tumzungumze huyu Rajabu Hassan. Ni nani hasa? Okay, Rajabu Hassan ni mtu kama mtu kama watu wengine ambaye maisha yake ya kawaida kama watu wengine pia. Lakini kuchanganya maisha yangu na maisha entertainment ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu nikija kwenye maisha yangu ambayo anafanya kazi kwenye jamii ya kawaida huko, naitwa Rajabu Hassan. Kwa mfano nyumbani, marafiki zangu, watu walikuwa mtaani, watu wananijua kwa jina Rajabu Hassan, jina nilosoma nalo, jina ambalo popote hata nikitaka kusafiri naweza kalitumia ni Rajabu Hassan. So Bonga D Alpha au producer Bonga, hizo ni nickname ambazo zimenitambulisha kwenye kazi yangu na watu kunifahamu pia. Okay. Sasa tumzungumze huyu kwanza Rajabu Hassan. Yeye alizaliwa Tanga kule. Naam. Tanga unajua ile kubwa mzee wangu. Kweli. Tanga kubwa. Tanga ipi ambayo Rajabu Hassan alizaliwa? Mimi asili yangu kabisa ni mtu wa Tanga Bumbuli. Namaanisha ni Msambaa. Lakini kuzaliwa nimezaliwa katika hospitali ya Bombo, Tanga pale mjini. Okay. Kwa pale Bumbuli pale ndo mtaani kwetu pale. Bumbuli ndo kijini kwetu, yani mabibi mababu asilia tulipotokea pale. Uwe na nendaga kule mzangu? Nyumbani? Na shukuru Mungu. Kwa kika? Sasa tumzungumze huyu Rajabu. Rajabu alikutana na Rajabu. Umenielewa? Rajabu alikutana na Rajabu. Ndiyo. Kuna story hapo ambayo Rajabu alikutana na Rajabu palikuwa pale Sinza pale. Ndiyo, ndiyo. Anapigiwa simu. Sasa mimi nataka uniambie, kabla ya ile kukutana naye na kupigiwa simu, nataka uniambie kwamba ile siku ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini mpaka kukutana na Rajabu. Historia yangu ya kukutana na Rajabu, wa jina langu. Nakumbuka nilikuwa niko Mwenge. Nilikuwa niko Mwenge kwenye studio moja inaitwa K Record, ambayo ni studio yangu ya family, ambayo ukizungumza historia yangu ya muziki, hata mimi pia, hata wasanii wengine kama kina Mario pia tumepitia pale before ya kujulikana. Kwa ni familia pale, kwa niko pale na producer mmoja tu Mashimo. Ni kama brother, kwa sababu yeye alikuwa hapo amenizidi vitu vingi kwenye game. Alikuwa hapo ni producer ambaye amenitangulia pia kujua vitu vingi, na pia alikuwa ni mtu ambaye amenichukua niko pale studio kwake na brother tunasupportiana katika kazi, sababu mimi niko hapo bado napiga, kuna mtu ananifahamu kidogo, ilikuwa kuna watu wanaanza ameshafahamiana nao. Kwa hiyo kaniambia mimi na producer anaitwa Awesome. Awesome yule ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha production. Kwa hata naye mimi kipindi kwa naye kwa anachukua material, akaniambia kuna siku nitakutanisha naye. Siku hiyo simu inaita, tulikuwa tuko na Mashimo studio, akaniambia bana, nimepigiwa simu. Natakiwa niende studio kwa kina Harmonizing afanye kazi, lakini mimi niko hapa studio, siwezi kwenda, wewe unaonaje? Tukaenda wote afuka kusikiliza na waweza kupata bahati kwa nafasi. Ya ndo safari yetu ikaanzia hapo. Baada hapo tulishapigika sana pale, ndio mwanangu kanichukua tuweze tukusafiri pale tukaingia studio. Kufika kweli tukusana na kina Harmonizing. Kuna Rich Mavoko na kina Awesome na watu wengine tofauti tofauti pale. Wakajaribu kusikiza kazi zangu, wali appreciate, sababu sikuwasikisha kazi nyingi, wasikisha tu kazi chache, waka appreciate, wakaambia una kitu kikubwa sana hivyo. Wakampigia simu na Diamond na akahakikisha hilo pia, wakaniambia basi hilo beat tuligeia tutalifanyia kazi. So safari yetu ilianzia pale, na beat hiyo ilifanya siku hiyo, kwa bahati nzuri akabatia kurekodi Diamond na huyo Harmonize siku ya kwanza hiyo. Kwa story ilianzia studio kabisa huko mzao. Studio tulianza studio sababu wao walikuwa washatafuta maproducer baadhi, hawakuwa hawajalizika nao. Kwa hiyo mimi nilipopigwa simu kwenda pale, kwa hiyo ilikuwa ni kama bahati yangu. Na mimi kwa sababu kipindi kile sikuwa nafikiria kwamba nitakuja kuwa producer wa msanii au nani, la hapana. Nilikuwa nawaza tu kama nitaproduce kama ninavyoproduce na wasanii wengine, nitaendelea kupiga beat na watu wengine tofauti tofauti, lakini sana nafasi yangu na njia yangu ilitokea pale. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi na Harmonize. Sasa huyu Bonga alikuja vipi huyu? Bonga ametokana na slang ambazo zilikuwa zinaongeleka. Na pia kulikuwa kuna anko wangu mmoja anaitwa Bonga pia. Katika familia yetu alikuwa anaongea sana. Kwa watu wakampaga jina la Bonga, Bonga, Bonga. Kwa hiyo katika kazi struggle zangu kupambana hapa na pale, sikuwahi kulifagia hilo jina wala kuli appreciate kwamba ndio jina ambalo nitumia, kwa sababu kanajibadilisha, najiita hasa Bonga, mara najiita hasa B. Yaani kanajifupisha fupisha. Lakini mtu ambaye alisababisha Bonga ikaitwa Bonga ni Harmonize. Okay. Harmonize alikambia mimi Bonga nashindwa kutumia kwa sababu tayari kuna promoter anaitwa Bonga, ndio nilimwambia hivyo. Nashindwa kutumia sababu kuna promoter anaitwa Bonga, lakini mimi na anko wangu anaitwa. Akambia hiyo jina kama limekaa, maana unaona la kukaa fresh. Nikawa najiita hasa Bonga. Na akaniambia achana na hiyo hasa, bakisha tu Bonga. Okay. So nilivyoweka Bonga pia, nikaona Bonga ndio hiyo imekaa fresh, watu wakaielewa, nikaenda vizuri.
afanya fresh kidogo, maana nikaja kaongeze kwa Bonga DL, kwa sababu pia Bonga kama nilivyokuambia tayari kwa kuna mtu anaitwa Bonga. Kwa sikutaka katika platform zangu na mambo yangu ya kazi ni share hiyo Bonga. Ya japokuwa ni hiyo Bonga nimechukua kutoka kwa anko wangu. Ya. Lakini jina ambalo ni bless kabisa na kuni appreciate ni Harmonize, na niambia kwanza leo utaitwa Bonga. Yeah. Tamaduni zetu sisi za Kitanzania. Yeah. Huwa mtoto anapokuwa anazaliwa akifika mfano lazima aingie shule. Ndio, ndio. Katika hizo harakati za kuingia shule, najua wewe shule uliingia. Yeah. Ukapiga piga pale kitabu nini? Mwisho wa siku ndo kama sisi ambao tuliamua kuchomoka tukaingia kwenye kipaji zaidi au kwanza tulienda kwanza shule, tukaimaliza shule afu tukaingia kwenye kipaji. Kusoma nimesoma kiasi fulani, kujifuta ujinga na pia kuendelea kujua vitu vinavyoendelea. Lakini kutokana na sanaa pia na maisha ambayo nilikuwa tunaishi home, sikufanikiwa kumaliza kidato cha 4. Nilisha form 2, ikabidi niingie mtaani kwenda kuhasa na kwenda kuhangaikia familia, kwa sababu pia kipindi chote hicho wazazi wangu wako pamoja pia. Kulikuwa naishi na mzazi mmoja ambaye ni baba. So nikabidi nipambane sana ili niweze kusaidia wadogo zangu, sababu kuna wadogo zangu kama watatu tena ambao wananifuata. Nikabidi nipambane sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa na kipaji. Ndio hiyo Mungu akanipa kama karma, tunajua bahati. Kafika Tanga pale, nimekaa na muda mchache kana fanya kazi, nikauza simu, nilikuwa nimepata simu kipindi hicho, nikauza simu nikaenda studio. Ndio nikapata nafasi ya kwenda kurekodi studio, lakini pia studio nimefika siku ya kwanza, tunashukuru Mungu. Kwenye maisha yangu naingia siku ya kwanza studio tu, producer aliniona. Nilikuwa nimeenda na hela, lakini pia nilienda na hela kwa hofu, lakini hela yangu hakuitumia hata shilingi 100. Ndio kwa Mungu alipenda kipaji changu hapo hapo. Producer anaitwa Producer Kona. Aya, kama unisikia producer mmoja Kona alifanya nyimbo ya Kitale, Kitale, kitambo. Producer Kona si nini, ndio huyo jamaa ndo aliniappreciate. Nilimkutaga Tanga kipindi hicho, akanipishia kama bado dogo na kipaji sana, una kitu. Anza kusupport. Akaanza kunisupport kama msanii, nikafanya nyimbo pale, tukachia kimkoani mkoani kule, kana piga piga kwenye redio, lakini pia unajua ndo mwanzo. Kwa nafanya nikafanya ngoma nyingine na wasanii tofauti tofauti kama Mr. Nana kipindi hicho. Alikuwepo kwa Tanga naye. Baada hapo sasa mimi katika kukaa studio nikaangalia vile vyombo nini muda wote. Yaani mimi nilijua production kwa kuangalia tu hivi tu brother akifanya hivi. Akiondoka ananikuta mimi napiga beat, akaniambia wewe umejuaje kupiga beat? Nikamwambia niko na kuangalia tu. Sema basi jifunze una kitu. Akaanza kuniambia jifunze una kitu. Kinashukuru baada ya muda mfupi pale pale studio kwake bro akanikuta mimi ndo napiga beat, hadi yeye mwenyewe akafurahi akafanya kazi muda wote. Mimi nafanya kazi yani wasanii wa pale mkoani wote nikamaliza, yani kwa sasa mimi sasa ndo naonekana top Kitanga Tanga, nikaonekana mimi top. Sasa kasema hapa Mwenyezi Mungu anisaidia, yani mimi mmoja sababu production hata mwezi hujachukua ni kupiga beat nimejua. Yani kaza kwa sababu nikasema basi hapa cha muhimu hapa. Kaka mwaka mmoja 2014 hivi ndo nikaanza safari yangu kuja Dar es Salaam. Nikasema mimi nitaenda kujiona huko mbele kwa mbele. Nitakalondokea linitokee huko, lakini kwa sababu katika nilikuwa napenda sana muziki. Afu nilikuwa naamini sana katika ndoto yangu. Afu nilianza kuona muziki unaniingia, kila ninachokifanya kinakubali katika muziki. Ndio maana nikajaribu focus sana. Kwa mpaka nafika huko mjini nikujaga na hela tamu kidogo, nikalala lodge. Lakini kwa kipindi nika yumba yumba sana hapo katikati, sababu sikuwa na connection. Afu ukizingatia umri wangu ulikuwa bado mdogo na mwili wangu ulikuwa mwembamba tu, ingekuwa kinichukulia kawaida. Yaani kila mtu kimfikia kimwambia mimi niko hivi na kipaji nitaka nifanye watu wanaweza na udogo alisifanya chochote. Afu kiangalia nilikuwa nimetoka kwenye maisha fulani sijipata wala sijapatikana. Yaani inaonekana tu kwamba kituko. Kwa hivyo watu kana dharau hivi, lakini nakumbuka kuna brother anaitwa Mazila. Yule vituko show mwenye magongo. Yule ndo mtu alinisaidia. Okay. Yule ndo mtu alinisaidia, sababu nilimuona nikasema da, kipindi vituko show vinafanya fresh. Nikasema bro simuache, nikamkimbiza sana. Akakuwa kwenye pikipiki. Kama na mikia shida zangu, kama bro mimi na kipaji hapa na pale, kaniambia basi fresh nitakuchukua, kanipeka Riami kule Buguruni kwa kuna studio yao kule. Wakanisikiliza pale mapojizo, kaniambia dogo mkali. Kweli Mungu sio Somali, but bro akabidi ashawishika na kanunua vyombo vya studio. Kanunua kavichukua kafika sebeni kwake, kwa nikawa nikaanza kupiga beat sebeni kwake. Hapo sebeni ndo nikaanza kukutana kinakusa kipindi hicho. Kipindi hicho kina Nasiri kijiko kimoja wanaitwa, kina Timbulu, kina Steven B, kwa kutana nao, lakini sababu nilikuwa nafanyaga nao kazi. Ila kwa sababu nilikuwa ni producer mdogo, nilikuwa kitoka nyimbo zangu anaenda kwa jingo za maproducer wengine wakubwa. So nilifanya nyingi ngoma nyingi kwa anaenda kwa producer majingo za maproducer wengine. Yeah. Okay, sasa tuzungumze sasa baada ya kukutana na Harmonize. Ndio. Zikachukuliwa Diamond naye akasikiliza akaona na producer mkali. Yeah.
ukaenda Konde Gang. Au vipi? Ukaanza kufanya kazi na Amo na kila kitu. Yeah. Bonga kujulikana mwanzoni kabisa. Bonga kaanza kujulikana akiwa na Amo na hizi. Ni kweli. Unadhani ni changamoto gani kubwa au ni kazi gani kubwa kufanya kazi na Amo na hizi? Ndio kipindi kile alikuwa anatoka WCB ndio kwanza anaanza kama kujitafuta. Yupo katika industry afu kashatoka kule, maneno ni mengi, afu anakutana na wewe pia kwenye nani tena kwenye industry. Pia bado ni mchanga. Unaingia unafanya naye kazi. Mimi namuona. Mimi na Harmonize tumeanza toka hata hajatoka Wasafi. Okay. Tulianza tumekaa na Harmonize miaka 2. Yaani miaka yote Harmonize anafanya vizuri mpaka anaanza kushanishwa na Harmonize, mimi nilikuwepo niko backup hapo nyuma. Nilikuwepo na gonga ngoma zote zile zinazofanya vizuri. Kwa hiyo mimi na Harmonize tulianza toka mimi naenda studio Wasafi, naanza pale Wasafi na mtengeneza Diamond nyimbo yake aniache. Kwa hiyo mimi nilikuwa nami niko Wasafi kabla ya kuwa Konde Gang. So studio ya Harmonize ilikuwa ni nyumbani, hatukuwa na ofisi ya Konde Gang. Kwa mimi nilikuwa naishi nyumbani kwa Harmonize. Kwa sababu ofisi yangu ilikuwa kwa hapa Kanaima, utaishi hapa na ofisi yako hiyo hapo, utafanya kazi zako hapo. Kwa mimi kama muda mwingi nakaa na Mwanza kutengeneza biti za Konde Boy, that's why ndio watu nilijikana. Kwa nilikuwa na Mwanza sana msanii, kwa sababu nimeshaambiwa ni focus yako ibidi kwa huyu. Yeah. Kwa sababu ni msanii mpya ambaye anatakiwa afanye vizuri na vitu kama hivyo. Kasema basi poa, ngoja jaribu kufanya kitu. Yeah. Kuna ugumu wa kufanya kazi bila mkataba? Ugumu wa kufanya kazi bila mkataba upo. Kwa sababu kipindi unaanza kazi ukiwa unajitafuta, unaweza ukaambiwa ufanye kazi bila mkataba pia ukakubali, kwa sababu unakuwa una miemko sijui, afu una hulka ya kutamani kufika somewhere na kujulikana. Cha kwanza tuko tunaamini kwamba ili ufanye vizuri kwenye muziki kwanza uwe na jina, cha pili ndio kiwe pesa uweze kutengeneza biashara, sababu unajitengeneze branding then uweze kujibrand yako utengeneze kwa biashara kwa watu ili upate hela. Kwa hiyo nilianza kwa sala hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nikafanya ngoma kadhaa. Nikaa kila nikifanya ngoma kweli na hit, kila ngoma nikifanya na hit, nafanya vizuri. So yetu nikafanya na Lava Lava na wasanii wengine tofauti zote kama kina Ruby, nisikia zina hit, nafanya fresh. Na Konde Boy pia, na Konde Boy likuwa ni mmoja ya watu ambao alitaka sana julikane, sababu kwa ni mtu ambaye ananiposti pia. Mara kwa mara ananiposti IG bana Ondo Bonga nini. Watu wakawa wananifahamu pia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua jina langu tu, wanajua unapojua wananifahamu, walikuwa wanajua Bonga ni mbonge la mtu, sababu watu wengi washakuaga sana. Sasa pezani wewe ndio mwanangu Ondo Bonga. Kwa hiyo ilipofika kipindi sasa na mimi nishakuwa bado tumekaa kama miaka 2-3. Juu unapozidi kukaa unakuwa mtu mzima na unakuwa na majukumu ya kifamilia, na mimi ngaja nikawa nimepata mtoto, unajua kwa kabisa maisha yangu sio ya kigeto tena. Kabidi nipange nyumba na nianze kuandaa maisha ya kifamilia. So unapokuwa na maisha ya kifamilia unafanya entertainment, hata kama unajua kabisa mimi niko na balance bro, niko ananipa tu posho. Nilikuwa naanza kubalance nikaishi na maisha yangu mengine, na hela yangu napata kwenye production. Hela niko napata kwenye production ndio ilikuwa inanitosha, lakini sababu hizo zilitosheleza vitu vyote, kwa sababu tunategemea ujio unapofanya kazi na msanii mkubwa kama yule, unategemea matunda makubwa zaidi. Kwa sababu wadogo wanakuletea riziki ndogo ndogo ambazo zitakusababisha kila siku uishi ubadilishe nguo, lakini ukitegemea mafanikio lazima unafanya zile kazi kubwa. Kwa hiyo zile kazi nilikuwa nazifanya kwa malengo. Kwa hata nilipofika kipindi nimetengeneza albamu ya Afroist karibia nyimbo zote, yani hata nyimbo zilizofanywa na maproducer wengine zote nimezipitia mimi mwisho wa siku kuzifanya vitu vingi zikae sawa mpaka kuja kuisha albamu. Kwa hiyo it take time sana ile albamu, nilipoteza muda wangu mwingi kutengeneza pia. Yeye ndiye alikaja kuniuma pia, tukafanya matangazo ambapo pia zilitumika instrumento zangu na nilikuwa napona nipate changu, kwa hiyo vitu kibao. Afu then mimi kawa napitia wakati mgumu ni kwamba nadaiwa kodi, ndio chanzo cha kusababisha nikondoa Konde Gang. Nadaiwa kodi, afu kiangalia nafanya kazi ifu niko kwenye piki fresh, umeona kodi nadaiwa nyumba ni hela nyingi unajua. Afu kwa unajua kabisa jamani, kitu ambacho anaweza kunisaidia kutokana na kazi nilizofanya na vitu nilivyofanya. Sikuwa nasema bana nataka mkataba lazima, hapana. Ila nilianza kusema basi kama imeshindikana hivi basi nipe mkataba ili nianze kupata mshahara, maybe utanisaidia. Tatizo lilianzia hapo. Kuonekana na haraka, nataka mafanikio kwa haraka, lakini kumbe ni baadhi tu maisha yanavyoenda, unajua zile unavyokuwa ndio zile unavyozidi kuingilia majukumu na ndio zile maisha yanazidi kuwa magumu. Yaani zile unapopata hela ndio zile maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa sababu unatamani ufanye vitu vikubwa zaidi. Unadhani ama una is labda papa ipa kuondoka Konde Gang sababu ya kutokufanya kutimiza baadhi ya majukumu yako ambayo wewe pia ni ya kimsingi kama hivyo kulipa kodi na familia ishakuja kama hivyo. Yeah. Na watu wakikuona zana Bonga wale pale. Yeah, yeah. Hata KST ana. Hata kinini unaelewa mzee. Yeah, yeah, yeah.
unadhani kwamba ni tabia ya mtu kuwa na labda na tabia ya kiuchoyo zaidi au ni labda ni mafanikio tu kwamba bado dogo yemsubiri kwanza akuwekue kwa sababu mimi nilipita huku na mimi naye acha apite huku huko. Hicho kitu pia naweza ikawepo cha. Kuna vitu vyote vinaweza vikashirikiana kwa sababu nikizungumzia uchoyo mafanikio asingekuwa anafanya kazi na watu wenye timu wengine kwa sababu kuna wengine wanalipwa mshahara hata kama ni mdogo lakini wanakuwa wanalipwa mshahara. Lakini mimi nisi sababu tulishi sana kama familia. Sababu ina mwezi tumeishi nyumba moja. Tumeishi sana kama familia yani sana. Kwa hiyo kuzoeana sana nisi ilifika kipindi tu akaona ni dogo ambao tu kama ndugu yangu naweza nikampa 10,000, 20,000 tu 30,000. Ikawa kawaida na sionge kwa sababu mimi kawaida yangu agasipendage kumkera mtu. So napoonaga tu swali limeshinda ndio maana hata alinionaga kwamba siongee lakini kwa wakati tumeshindwa nikaona tu bora niondoke. Okay. Sikutaka kuonaanisha kwamba nionyeshe kwamba dogo na dharau labda vitu kama hivyo hapana. Niliona tu naongea swala kivizuri kiyake kinaonekana kama mimi napiga makelele na changamoto wakati mimi naambiwa kesho hama kwenye nyumba yetu. Nikiangalia nimetoa ngoma hapo inaitwa Uno inafanya vizuri ndio. Yeah. Hapo walikuwa kwenye situation ya kuhama lakini mimi sikuwa nataka mamilioni 10 wala ngapi. Nila nilikuwa nataka nila ndogo sana ambayo inasababisha ndondoko nikaona kama simshindwa kujolewa kwa ishi kidogo. Naweza ngapata matatizo makubwa nisijaliwe pia. Kwa hiyo nishamua nikasema mimi sio kama nimeondoka kwenye gang ila wenyewe tutaliamua tu kutengeneza mazingira. Niliamua tu kutoka na kwenda sehemu nyingine kufanya mziki. Nikamwambia mimi kama production mziki muda wote nafanya. Tunafanya kazi lakini kwa sababu tu katikati hapa ikatokea mambo mengi na maya kadhaa. Sasa kafikia kujulikana sehemu zote. Nadhani umekaa na Harmony kwa muda mrefu sana. Ulikuwa unamjua. Na baada ya kuondoka Konde Gang akaja mtu mmoja aitwa Angela. Ukampeleka Konde Gang. Ulimpeleka kabla au baada ya kutoka Konde Gang? Na mimi ndo nimeitengeneza Konde Gang nikizungumzia kuitengeneza Konde Gang sababu ukizungumzia Konde Gang tulianzisha mimi Konde Boy na Jesa Mipango na mimi ndo nilitafuta nyumba. So hata idea ya kupambania kwamba ofisi yetu ya Konde Gang ofisi tu na ofisi yetu mimi ndo nilikuwa napambania muda wote tu na studio yetu sababu nilikuwa nikienda singine ofisi kule naona kama watu wako busy tunakosa time ya kufanya kazi na tu ofisi yetu sababu vyombo tunavyo. Kafuatilia nyumba nikapata ile nyumba nikasimamia pale kana natoa tu hela nafanya decoration kwa mimi pale ndo nikaanza kupokea mtu mmoja mmoja. Ibra nimpokea mimi alikuwa anakuja getini na shinda pale getini na kipindi cha ndo fanya tushafanya Mtwara challenge ya kutafuta msanii wa Mtwara. Kwa hivyo muona dogo Ibra pale alikuwa wasanii wengi zaidi ya 50 lakini hivyo muona ni wa Mtwara. Ngajua tu kivyovyote amoneza atamkubali sababu nitafuta mtu mwenye kipaji wa kutoka wapi? Mtwara ili mradi aendelee kusupport kwa hivyo kwa maana huyo anafaa nikamshukua Ibra ndo nikamwingiza ndani nikamrekodia nyimbo. Then nikaja kumsikilizia Konde Boy. Okay. Nikamwambia kuna dogo Mtwara na nimeambia Konde Boy nyimbo ana kipaji sana. Nikasema ngoja nimfanyie usikilize. Kusikiliza naye ni ndugu yake pale na kwa kuna dogo ana kitu. Akasema noma basi dogo mwacha tumsikilize tumwandele mwambie endelee kurekodi tu ni kitakachotokea. Okay. Angela naye pia kuna rafiki yangu mmoja wa kike. Alikuwa pale anaitwa Raya ambaye ndo amezaa na mnumzi Wanda yule ndo kwa rafiki yake. Alikuwa ni jirani yake anaona short kama mtu dada yake. Akaambia na mdogo wangu ana kipaji sana huko nyumbani yupo tu alafu miguu yake kidogo ina matatizo. Nikasema sio tatizo, hebu mlete nimsikilize. Kuja nilivyomsikiliza pia hivyo nikaanza kumpigia domo kwa Konde Boy. Ah bana dogo ana kipaji sana. Alafu tatizo miguu yake ndio tukamfanyia kitu sababu mwisho siku tukatumia content na vitu kibao. Kaambia kweli yeye fresh, akampa support. Kaambia mrekodi tuone. Kana tunarekodi ngoma pale. Kondo mwanzo anjera kuapa Konde Gang. Hata Country Boy pia alipokuwa ameingia Konde Gang mimi ndo nilienda pia kumuombea pale kwa bigi yani kwa Konde Boy nikamwambia Country ni msanii ambaye anafanya vizuri sana afu naona kuna vitu kidogo vinafeli katika hivi na hivi kwa sababu ni ndugu yangu ni familia yote tufanyie kazi akaambia kweli nishaongea hilo swala nimeliwaza kwa siku ikaja ikawa kwa watu wengi mimi ndo nimewaingiza Konde Gang pale kina mchopa wote amenikuta pale mimi ndo nimewapokea. Unadhani Harmonize anathamini mchango wako Konde Gang? Ah kwa sababu unajua sisi binadamu tulivyoumbwa unaambiwa ukiwa una kitu hauwezi kuonekana kitu siku zote kwa lazima ufanyage wema uende zako. Mtu anetambua samani na kila kitu anaweza kaona da kuna mtu fulani alikuwa ni push hapa ambaye alifanya kitu sana kitu changu hata kama nilimchukulia dogo mmeyusho tu kwa sababu ni mtu wa kimaskini lakini ni mtu ambaye alikuwa na kitu katika najua tu anaelewa mtu ambaye ana akili zake. Tuzungumze sasa hao ambao waliingia Konde Gang ambao walipeleka kina Ibra kina Country kina Angela especially Angela ni moja wasanii wazuri sana. Alitoa ngoma moja hivi alimshirikisha pacha wake Harmonize ambaye anafanana naye. Unaelewa? Na ngoma moja ikaenda sana mtaani. Unaona? Lakini baada ya pale akakuona tena kwenye birthday ya Angela. Inaonekana una ukaribu mkubwa sana na Angela, sio?
mimi maisha yangu jinsi yalivyo, sijagombanaga na mtu yote kwenye ile game la Bongo Flava. Yaani ukiona mtu ananichukia au analeta changamoto, ujue labda atakuwa na pale. Wote mimi nishigi na ofisi. Alivyoniambia tu bro na birthday yangu karibu. Nikaenda. Mimi kinalika na kuja, siponialika sitokuja kwa sababu sijanialika. Kama unanifahamu utanialika. Kwa hiyo na maana anjani alikuja pia hata studio afanya kazi. Akaja karekodi nyimbo hapa, akaja karekodi nyimbo collab, nikamfanyisha na msanii mwingine collab. Kwa tuna karibu sana ile ndoto ambayo tunafanya kazi tu kama anavyofanya kazi na wasanii wengine. Okay. Yeah. Wana anakaa katika ushauri sio na vitu kama hivyo, wewe usiki naye kama ni kwenye kazi, tunafanya kazi. Sijai kukaa naye hata nje, nitoka ameanza kujulikana. Sijai kukaa naye kwa mshauri chochote wala nini. Kili na Chido aitoka Count Game pale. Mm. Ushafanya nao kazi yote? Ah, kwa sababu wale pale wamenikuta mimi nimetoka. Okay. Ndo akaingia. Mm. Kwa wale wao ndo alikaa muda mfupi tu pale na akatoka. Sasa sijajua kikuta changamoto gani, sijafuata kufanya nao kazi pale. Bonga siku hizo tunapiga sana mapiano mzee. Mm. Piga sana mapiano. Piga sana mapiano. Na wewe katika ngoma zako ambazo nimeziona hamna piano hata moja. Katika utengenezaji wa ngoma zako ambazo umetengeneza ambazo bado hazijatoka na zingine zinataja hapa kutoka. Yeah. Kuna piano lolote umetengeneza? Ah, piano zipo. Zipo. Na piano zipo, lakini sasa piano zangu mimi ziko tofauti kidogo. Nimejaribu kutengeneza flavor. Mimi unajua kila siku najitahidi ku create, ndio maana nilivyokuwa nimeweza kufanya muziki wangu. Watu wananiambia Bonga anakoma sana kwenye Bongo Flavor. Kwa sababu na mimi ndio muziki wa nyumbani, afu hisia yetu sisi iko kwenye Bongo Flavor. Yaani tutakafanya muziki gani, hata ubeng. Ndio maana tunaona hata wasanii wakubwa wanafanya ngoma beng lakini wanatia lo Bongo Flavor ndani. Kuna kitu nakifili sababu sisi wa Tanzania. Kwa hata kwenye piano ambazo nimezitengeneza sasa hivi, nimejaribu kubadilisha sanaa kufanya kitu ambacho kinaweza ikaishi kwenye muziki wetu. Wapo wasanii ambao nimefanya nao ngoma za toka tu karibuni. Okay. Yeah. Sasa serikali hapa karibuni unajua ilikuwa inatafuta sana kutengeneza uniqueness muziki wetu sisi. Unajua ile gomba piano tunajua ile South Africa. Yaani kweli. Sio ile gomba hiyo unajua wa Nigeria. Yeah, Tanzania sisi tuna Bongo Flavor. Identity, utambulisho wetu sisi kwenye Bongo Flavor ni kitu gani? Yaani kwa mimi mapojuza kusema kwamba mimi kama nina sana sikiliza najua hii mtu ambaye yupo zake Marekani unajua Massachusetts anajua huu mkono huu wa bonga afu Tanzania hii. Utambulisho wetu sisi uko wapi? Kwa sababu sisi tuna sample. Sisi tuna sample, kisha na kusample lakini sisi sound yetu bana. Hmm. Tukienda mbele tukidu nyuma sisi sound yetu ni mwambao. Mwambao. Yaani mwambao muziki fulani wa pwani. Ushanielewa? Yaani sisi tuna ile flavor ile kwa sababu si atokiangalia wasanii wengi wa zamani fatijia walikuwa wanafanya vizuri na Biki Dudo kina nani muziki wao walikuwa wanafanya vizuri msanii muziki wa mwambao. Ile ndio toleo la Bongo Flava liko pale. Kwa yani ili upate Bongo Flava kuna jinsi kuna kodi na kuna feeling ukipiga tu mtu anajua hii ni from Tanzania. Mnigeria akipiga ngoma yake wao wanatumia sana ngoma. Muona ndio maana kwa percussion sana. Sisi tunatumia mwambao, sisi ni vinanda. Muona vinanda na feeling. So tunajaribu kubadilika kutokana na soko lilivyo. Lakini tu ni maproducer tutakao tufanye tu ile Bongo Flava yetu tu update tu itafutie Bongo Flava yetu tutafutie benga. Bongo Flava yetu tuitafutie muziki mwingine kama mwambao au tuende na tujifunze kwa kujiupdate kila siku tofauti tofauti ya. Kwa mfano kwenye ile Afroist ile album na zile moja album ambao mimi kwangu mimi ni moja bonge moja album. Yeah. Bonge moja album. Kwa kuna hit song nyingi sana mure. Yeah. Ile mkono wako ulihusika kwa asilimia kubwa mure ndani. Unaelewa? Yeah. Ni ngoma gani ambayo unasema kwamba hii ngoma ambayo nilitengeneza mkono wangu ili kupenipiwa Bongo Flava ambayo ukisikia yani mtu akikaa akisikiza aseme huu muziki wa South Nigeria sio wapi hii Tanzania. Ni ngoma gani mure? Mule kuna ngoma kama kuna kama mpaka kesho. Yeah. Mpaka kesho ni Bongo Flava ile. Mm. Kuna mama pia. Yeah. Mama ni Bongo Flava. Zipo nyimbo nyingi nadisha za kuzisawa. Zipo nyingi Bongo Flava. Yeah. Hivi ni kwa nini wasanii wengi ambao kwa mfano kama ulikuwa unaimba ujue. Mm. Lakini ukapiga muziki uko na mambo yaende sawa kwa nano. Hebu kaniangalie vyombo hivi. Vinagonga sana. Ukaingia kwenye vyombo. Na wasanii wengi ujue wako hivyo. Yeah. Kwa mfano kama Messi Selector. Yeah. Alikuwa anapiga beat kama hivi akaja akatuaga ngoma moja ikaenda sana. Yeah. Lakini tunaona kina Aba na wenyewe wanaingia humo ndani. Yeah. Ni kwa nini rais anakopo? Hebu niache kupiga vyombo na niache kuimba. Niingie kwanza kwenye nani kwenye vyombo nigonge afu vyombo vikishaitika niingie nikaimbe. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anapokuchagulia wewe yako na anakuachagulia. Yaani unajua hata producer kimba anaweza kafanya vizuri lakini kuna pickets fika za msanii. Kwa sababu msanii tayari anaiko ready kwenye ubongo wake kanaanza jinsi ya kujimarket na kufanya vitu vingi.
producer ni muda wako mwingi univivu, utataka kwa studio kumake beat kunini, yani huo muda kujifanya promotion au kufanya nini utakuwa unakosa. Kwao nataka utategemea upate upepo sana. Na maana upate upepo ni maana kama ulishatengeneza song na wasanii wengi, fanya collab na msanii mmoja mkubwa, ngome imeenda, unaangalia kwenye platform, dashboard yako ya platform na kuingiza shilingi ngapi, maisha yanaenda kidogo naongezea. Maisha yanaenda. So kama producer anaimbia kwamba unaimba tu kwamba sisi tuna njaa, tunataka tu hela na sisi tusimame kama ina Diamond stage tufanye stages madensa 10 haa. Yaani mtu anaimba kwa sababu tunaamini mimi na kipaji. Alafu kwa Tanzania bado katika production huko producer tunapata hela, lakini sio ile kwamba katika asilimia nyingi sana. Katika asilimia nyingi kama unavyokuwa wasanii. Sababu msanii show moja zakaenda milioni 10, lakini kuna msanii zakaja hapo kafanya nyimbo moja akupa milioni 10. Maona ndo maana tatizo liko hapo. Kwa msanii producer lazima uwe kidogo unajichanganya changanya. Lakini bonga na producer hawa hawana hela kama wasanii. Hawana hela. Of course, ni kweli. Lakini ili ile ngoma itoe uno, lazima kuna mkono wa bonga umepita pale. Hasa hapo sasa ndo tatizo lilipokuja. Unajua ndo maana mbele unakuta kina Dr. Dre ana hela kuliko wasanii. Yeah. Kwa sababu yule anotengeneza ndo anakuwa na timu nyingi kubwa ya kufanya ya kusababisha wewe kwenda hapo, sababu ndo anaandaa kila kitu. Ni kama mtu anaanza kuumba kitu. Sababu mimi ni kama mwalimu wa msanii naanza kumtengeneza bana pita huko. Yanapita na maliza shughuli. Lakini kwamba inapokuja feedback ya mapato kutokana kwenye platform vile, afu sisi huko Tanzania bado tuko mbali sana kwenye mambo ya miraba nini, kujua kama unapata asilimia ngapi katika msanii ukimtengenezea kwenye platform, labda utapata vipi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimetuchelewesha pia kupata mafanikio. Sasa hivi kidogo tunaamka kwa sababu hiyo mambo yameshakuwa. Kwa sasa hivi naweza kusema bana nafanya tena msanii labda mtu mkubwa afanye. Nafanya naye bure, hata nisimwambie hata hela umeme usinipe. Ngaika umeme wangu kinajua siko kitoa nyimbo tu mimi kule nishaisainisha kule kwenye platform kwa nyimbo fulani nimetengeneza msanii fulani. Akiweka tu kwenye platform automatically asilimia yangu inakuwa inakatwa. Yaani kwamba ikiingia hela inakatwa. Kwa hiyo kidogo sasa hivi itakuwa inatusaidia. Sasa kama hivyo sasa hivi mnaelewa kwamba producer ndo kila kitu. Kabisa, yeah. Kwa nini sasa mtengenezi wa mikataba baina ya msanii na msanii, msanii na producer katika kutengeneza muziki? Sasa hapo ni msanii waga wengi wanakimbia mikataba na maproducer. Wengi, yani msanii ukimwambia kuhusu mkataba na ukimbia na kuhama na nyimbo anaondoka. Mimi sasa nataka hit song. Na hit song najua naenda kuipata kwa nani? Kwa bonga. Sasa unajua pangua. Yani unajua sio kama watu waelewi hicho kitu na watu wanajua. Ila kinachotokeaga ni kwamba sisi watu wa Tanzania ni kwamba na ile kitu kwamba hatukubali kushindwa. Yani hakutaki kuelewa kwamba bana upepo wangu uko pale, nikifanya kazi pale uoga natoboa naenda mbali. Hilo nitakurudishana napo tu kwamba bana bana mimi siwezi fanya. Unajua unapoona hapa nakufanikisha lazima upaboreshe. Yani ukishaona bana hapa mimi nikifanya kazi zangu zinakuwa big, zinaenda mbali, zinaenda viral, zinajulikana. Paboreshe ili mtu ajisikie amani, sababu unajua unavyotengeneza amani ndio unavyotengeneza chemistry nzuri. Unavyokuwa na furaha na mtu na mama, unajua na furaha na wewe ni kutengeneza kazi, natengeneza kazi nimekunjua. Lakini ukija tu eti una 300,000 unipe hata sijakubali ngoma yako, naweza kufanya tu beat lakini sio hit song. Ila hit song ni producer nime uwe na amani kwamba nafanya kazi na msanii ambaye ananijali. So nafanya kazi na msanii ambaye anakunipa jina, nafanya kazi na msanii ambaye ananijali kwamba hata nikauma niko na tatizo yuko hapo. Kwa hiyo hata unaweza gonga mawe hata mangapi, unajua kesa kaenda ikiingia milioni 10 kule, hata milioni 2 amekuletea hapa sio mbaya. Lakini kuliko mtu anaingiza milioni 10 wewe anakuletea arabu anakugefu 20.